kata ni mheshimiwa ambaye anaitwa Babu Owino. Babu. Aya, aya, aya. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Enter super poki. Asanteni sana. Kitu ya kwanza leo ni International Women's Day. Mimi mwenyewe nataka kuwa wish women ambao wako hapa na Wakenya wenye wako Kenya nzima a happy International Women's Day. Na ninataka kusema ya kwamba sema una wish Muthoni happy woman. Umejua wewe Junet amenikumbusha kitu. Na nataka kuisema hapo mbele. Huyo akipewa Ruto, si atakanyaga flat. Sasa baba akipewa, hiyo ni ajali ya trailer na baiskeli. Si ni kweli? Sasa hawa mama wetu ndio uti wa mgongo wa jamii. Si ni kweli? Na hawa mama wetu sisi wote tumetoka kwa wamama. Na katika serikali ya baba itahudumia wamama. Hii mambo ya two-third gender rule tutaiachieve katika serikali ya baba. Wamama watateuliwa kama MCA kwa wingi, kama MPs kwa wingi, kama governors kwa wingi, lakini hapo rais ndio tuachie baba Raila Molo Odinga. Hapa Samburu kuna shida ya insecurity. Katika serikali ya baba hakutakuwa na mambo ya insecurity. Kijana yeyote, baba yeyote na mama yeyote watapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. La mwisho, katika serikali ya Ruto, pale tutapewa wilbaro. Mtu amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013 mpaka 2022, hiyo ni 10 years. Wilbaro ni shilingi 3,000. Kwa hivyo kila mwaka anatupatia shilingi 300. Huyo ni shetani, sio shetani? Shetani kubwa. Ya, watu wa Amerika, nataka niwaambie watu wa Kenya kwanza. Shida yote ya Kenya imeshaenda Amerika. Tunaona wameenda, tuna imani na tuna amani. Shida yote ya Kenya imeenda Amerika. Kwa hivyo watu wa Amerika tunawaambia, tumewapatia Ruto pamoja na watu wao free of charge. Wakitoka hapo wapeleke Ukraine labda. Sio ni sawa? Na mwisho kabisa, msikubali wilbaro hapa. Wilbaro inaharibu hata ndoa. Ukiendesha wilbaro siku tatu, mikono zako zinakuwa ngumu. Ukienda nyumbani ushike bibi, upapase bibi, atakuuliza unanishika ama unanikanyaga. Asanteni. Aya, aya, Samburu oye. Sasa nataka nimuite pia mama wa nguvu kutoka